Hello, mambo vipi? Karibu sana katika channel yetu. Tunafurahi sana kwa pamoja na wewe katika channel yetu. Na kama unavyojua, katika channel yetu huwa tunafundisha ubunifu, ujasiriamali pamoja na urembo. Namaanisha nini? Huwa tunajifunza jinsi gani ya kupaka makeup, tunajifunza ni jinsi gani ya kutunza ngozi yako. Hilo ni katika swala la urembo. Na katika swala la ubunifu, tunatengeneza the best out of waste. Yaani kile ambacho kilikuwa kifai kabisa kama kimetupwa, tunakitengeneza na kuwa kitu ambacho kina faa. Na pia katika ujasiriamali tunafundisha jinsi ya kutengeneza mikufu, cheni, of course cheni ndo mikufu, mapote, maua, mabangili, hereni na kila kitu kinachohusiana na mambo ya ujasiriamali. Kama unaona hizo video tayari ambazo ziko katika video katika channel yetu, nenda hapo nyuma utakuta kuna video ambazo tayari ambazo tulishazituma hapo awali utaziona, na kuna nyingine nyingi zaidi zinaendelea kuja. Kwa kama bado hujasubscribe, please usiache kusubscribe. Like, pia unaweza kucomment kwa kile ambacho utaona kimekuvutia katika video hii. Pia usiache kushare na marafiki zako ili familia yetu iweze kukua zaidi. Ninawapenda sana, na siku ya leo bwana, katika updates za mitandaoni tunaenda kumuongelea kaka yetu Mbosso, Mbosso Khan. Mbosso ni msanii wa WCB na kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana. Hapo juzi kati kama unavyojua alitoa wimbo mmoja pamoja na Tanasha ambaye ni mpenzi wake na Diamond, na wimbo ambao unafanya vizuri sana. Lakini pia juzi kati tena jana ametoa wimbo mwingine tena Mbosso ambao pia bado unafanya vizuri sana, ni uko on trending. Lakini pia sasa hivi ni kama mambo yako fire, yani like every day, like every weekend, ni kama ni kuna vyuma vinatoka. Lakini pia leo kuna wimbo ambao umetolewa, ni kama ni tumeibiwa siri. Ameurusha Isiaka Mtoro ambaye ni mpenzi wake na Queen Darling, ameturushia wimbo. Hebu nenda kauangalie. Inaonyesha Mbosso akiwa studio anatengeneza wimbo mwingine mpya mkali zaidi. Ninakuwekea hapo mbele, nenda kauangalie, then tudondoshie comment yako chini hapo. Umeonaje wimbo huo? Au ni kiasi gani ambapo unamkubali kijana huyu Mbosso kutokana na vile ambavyo anajituma? Dondosha comment yako hapo chini. Tukutane tena next time katika updates za mitandaoni, pia katika ubunifu na ujasiriamali. Kama bado hujasubscribe, usiache kusubscribe. Ciao. Ustahimilivu mnao wachache mno, jua shida rafiki wa mbivu, baada ya dhiki mavuno. Kila jema lina maumivu, na kwenye waliomo tumo. Ya Rabbi salama tupe tulivu, penzi lisifike kikomo. Nikirudi na asira, nizoe mambo magumu bado bila, niombe. Nikirudi na asira, nizoe mambo magumu bado bila, niombe. Hali ya kaso ustahimilivu mnao wachache mno, jua shida rafiki wa mbivu, baada ya dhiki mavuno. Kila jema lina maumivu, na kwenye waliomo tumo. Ya Rabbi salama tupe tulivu, penzi lisifike kikomo. Nikirudi na asira, nizoe mambo magumu bado bila, niombe. Nikirudi na asira, nizoe mambo magumu bado bila, niombe. Hali ya kaso.